Naam, na sasa mtazamaji, inabainika kuwa mshukiwa wa mauaji ya starlet wa huu John Matara hakuwa tu mhusika mkuu kwenye sakata ya kuwaibia, kuwatesa na kuwadhulumu wapenzi wake wa kulipwa. Wakati mwingine alitumia mbinu nyinginezo. Meza ya upekuzi ya NTV sasa imepokea ushahidi mpya unaomhusisha Matara na wanawake watatu walioendesha operesheni hiyo hatari. Huyo hapa Brian Obuya na taarifa hiyo. Upekuzi wa NTV haukuwa na taarifa wala kuelewa alichomaanisha Maureen aliposema. It's funny that in one of the incidents unaona kama John Matara, he was a husband pretending that amepata mtu na bibi yake. In another incident, he was a getaway taxi driver. Sasa tumefahamu na kupokea ushahidi fulani kuwa John Matara aliwahusisha wanawake watatu kwenye sakata yake ya kuwadhulumu wateja wa kike na wale wa kiume. Alipojamiana na waathiriwa wake wa kike, akawatesa na kuwadhulumu kabla ya kuwaibia, alifanya njama tofauti na wale wa kiume. Alimweka msichana kwa jina Marion mitandaoni. Marion alipaswa kutafuta wateja wa kushiriki nao ngono. Wengi walikuwa ni raia wa kigeni. Mara tu walipoingia chumbani tayari kwa shughuli zao za masafa marefu, angetokea Matara na wenzake. Matara atajifanya mumewe Marion na kudai kumpata mteja huyo akilima shambani kwa wenyewe. Hii hapa ni sauti ya mmiliki wa mojawapo ya vyumba hivyo aina ya Airbnb. Sauti hii alimtumia rafikie siku ya kisanga hicho. Mwanamke huyo ni raia wa Rwanda. Alizungumza nasi kuhusu kisa chenyewe ila akaogopa kufanya mahojiano kwa ajili ya uraia wake. Imagine, unaona hiyo pesa yenye nimekutumia M-Pesa, Mnigeria amefanywa vituko, haki ya Mungu. Kuna mademo wako badu. Banajifanya ni watu wazuri, wanaendaka kubanachukua Airbnb. Bana chat na wao wa Nigeria, wanasema hiyo ni nyumba yao. Sasa huyo mdem Nigeria ataenda kumsalimia kama anajua ni nyumba ya dem. Akishafika hapo anamuiti, anaitaga wanaume. Hao wanaume wanakuja kwa BNB. Hii nyumba haikuagi yake. Sasa wanakuja wanaataki Nigeria. Nigeria wanamnyonga, wanamwambia leta pini yako, leta M-Pesa pini yako. Alafu unaona wewe unaenda kukufa. Si lazima utapea na pini yako ya M-Pesa, wanachukua pesa zako zote ziko kwa M-Pesa wanakula. Mwanamume huyo, raia wa Nigeria, pamoja na Stella wamemtambua Matara kama jamaa aliyemshiriki kichapo cha mbwa msikitini. Siku hiyo shilingi 1029 zilitolewa kwenye akaunti ya jamaa huyo na kutumwa kwa nambari ya simu iliyosajiliwa kwa jina la Bwana Peter. Sometimes even it is the victims are foreigners, they are Nigerians, and the police only concentrate on police on extorting them money and not helping in situations where it is needed that they are protected. Marion, ambaye ni msusi mchana mchana huko Ruiru kabla ya kuingilia kazi zingine usiku, hubadilisha jinsia yake mitandaoni kulingana na mahitaji ya mwathiriwa mtarajiwa. Najaribu kutafuta namba ya huyo demu, anafanyaga wa Nigeria hivyo. Imagine. NTV imeanza kufuatilia kisa kingine kinachomhusisha mwanasiasa chipukizi wa Kajiado. Mwanasiasa huyo amewaibia wanawake wanne simu na pesa taslim kwenye benki zao na akaunti za M-Pesa baada ya kushiriki nao ngono, akidai kuwa na uwezo wa kuwalipa kati ya shilingi 10,500 na 25,000, ila anaishia kutoroka na deni la ngono na mali ya wizi. Kitengo hiki kimeelezwa kuwa baada ya mwanasiasa huyo kufanya hivyo, Matara hujitokeza kama dereva wa teksi kabla ya wao kuondoka, wapotee, wasionekane tena hadi apatikane mwathiriwa mwingine. Brian Obuya, NTV.